Okay. Kwa majina yangu mimi naitwa Muhindi wa Molo. Hata ingawa mimi ni mkaaji wa Ranet. Na sio kusema nilihama Molo. Unajua ukiwa na vitanda viwili lazima unataja mahali ambaye umetoka na mahali. Leo nitaongea kuhusu maneno ya Nakuru County na maneno ya viongozi wetu. Ambaye viongozi wetu Nakuru County. Wageni kutoka nje ndio wanasema vile Nakuru County itagawanishwa safari mbili. Na sisi ambaye wakaaji wa Nakuru, kuna watu wengine wanatoka wawili watatu hapa, ambaye hata wengine ni watu ya kukomboa nyumba, wanaenda kuongea huko na kina Kioni, na kina Madha, vile Nakuru County itagawiwa safari mbili. Na hiyo ni kitu ambaye tumekataa kabisa. Kama mtu anataka county yao igawanishwe, mtu aende atetee county yao. Lakini sisi tumekataa maneno ya county kuwa county mbili Nakuru County. Shauri, sasa hii Nakuru County ikikuwa mbili wananchi ama wakaaji wa Nakuru, wakaaji wa Kenya mzima ndio watalipa kodi. Na mnaona nchi yetu dakika hii inji ni kuisha inaisha. Shauri ukiangalia kama sasa already hata county vile tunakaa sio kusema ni kuzuri. Shauri hata barabara yetu ukiangalia ni mabofu. Ukiangalia hata mbunge kutengeneza barabara ya Bahati, bado hiyo barabara ni bovu. Kwa hivyo kusema Nakuru County igawanyishwe mara mbili, hiyo ni kusema ni kutukosea heshima, wanaenda kujitafutia riziki wenyewe. Tena kuna kitu ambaye nitagusia hapa na niseme Kenya Kwanza wanashinda wakisema kazi Kibaki alifanya. Kwa nini nyinyi hamwezi fanya kazi kama Kibaki ili tuwafuate tena tuseme mlifanya kazi kama Kibaki? Mlituambia Uhuru ni mbaya. Ndio. Na Wakikuyu mkaambiwa Uhuru ni mbaya na mkaitika. Sasa mimi nafikiria hata watoto wetu kusoma ni ngumu. Na mimi nafikiria hata dakika hii vile tunaongea. Ndio Japona wewe. Vile tunaongea dakika hii, iji yetu iko na shida. Nikigusia na niseme hivi. Nakuru County Kwanza upande wa Bahati. Niulize Susan Kihika mwenyewe. Kofia. Mimi ningelipenda ukuje mkutano hapa. Hayo ingine. Tukuwekee maji, ile maji kofa sisi ambaye tunakunywa. Uone maji sisi tunakunywa maji ya matope. Tunaona Nyandarua wanatengenezewa damu na huko kuna maji. Kwa nini Susan Kihika ni kusiwa leo? Kwa nini uwezi kukuja hapa? Ujue kama ni pale mstuni mtatoa maji ili watu ya Bahati, watu ya Laneti tukunywe maji safi. Hiyo ni ombi. Na tena niseme hivi. Wale watu wanaona watu wakiongea kwa TikTok na wanatetea watu wengine na wanatetea nchi yetu na wanatetea mabarabara zetu, muache kuwa na matusi. Shauri, mkiambiwa muongelee maneno ya mabarabara hamwezi. Hamwezi. Muache kusema huyu mtu ni wa Ngojiri, huyu mtu ni wa Njoki, huyu mtu ni wa nani. Hapana. Hapana. Tukue kitu kimoja katika Bahati, tujenge Bahati. Kama ni watu ya Molo, pia pia nilisikia wakisema tuende Molo, tuongelee maneno ya Molo. Mimi nasema hivi, nikiwa Muhindi ya Molo. Na munisikize, mwenye ananisikia. Na viongozi wa Nakuru County, munisikize. Sai, Nakuru County kunaambiwa itagawanyishwa safari mbili, mumenyamaza. Lakini kama ni muswada ya kwenda kupitisha wananchi vile wataongezwa kodi,
nyinyi watu ya Nakuru County, mabunge wetu, nyinyi ndio watu ya kwanza kupeleka mswada Nakuru County. Munepeleka mswada ambaye ya kufinya wananchi. Lakini maneno ambaye itasaidia mwananchi wa kawaida, hamwezi kuhusika na hiyo maneno. Na mimi nakuomba Susan Nikeheka leo. Nakuomba. Naomba Rii Kinyajui mahali huko. Na ninaomba viongozi wote. Muketi chini, mujue ni kwa nini Nakuru County kunasemekana itagawiwa kutoka Renguruoni ikuje mpaka hapa Nakuru West na Rongai. Lakini kama mtasema Nakuru County igawanyishwe safari mbili na ikue ni ukweli, ningelisema Nakuru County ikigawanyishwa safari mbili itakuwa Molo, Renguruoni, Kirisoi North na Renguruoni, na kwa mheshimiwa Gekaria, na kupeleko kwa hili ni Joki Bahati na Subukia, tutakubali Nakuru County ikue safari mbili. Lakini kama ni kufika upandi wa Rongai, hatuwezi kubali hiyo kitu. Na nikigusia tena ile maneno ambaye inaongelewa, mimi sijaona wakubwa wetu ambaye wakubwa ni Wakikuyu dakika hii wakiongea kuhusu vile sisi tutafaidika watu ya mlima. Hakuna kitu kama hiyo ambaye inaendelea. Lakini maneno yao ni kuenda kusema vile watagawana mamulaka na vyo na nini. Na mimi nafikiria nitakuambia Luto leo, na niambia kina Dede Nyoro, na hiyo video irudiwe. Mulisema Uhuru alienda kujitafutia vyo, na nyinyi saa hii ndio mnataka kujitafutia. Saa hii ile vitu mnataka kucreate ni ya kuumiza mwananchi wa kawaida. Na ni tena ni rudi hapo niseme maneno ya Chelela 4. Mimi nitasema hivi na niseme Chelela 4, wale ambaye waliondolewa wasikizwe kwa makini vile kulikuwa kunaendelea kwa uchaguzi ambaye ilipita. Shauri tukikataa kufanya hivyo, hii makosa itakuwa ikirudiwa kila uchaguzi. Tena niulize ile watu ambaye ni wajinga kichwa, leo nitawaita wajinga kichwa, ambaye wanaenda kusema raisi akue akienda miaka 14, hiyo mtu hana akili? Kama mumeshindwa na kutawala na mwaka moja, alafu tena upewe miaka 14, utafikisha wananchi wa Kenya wapi? Hiyo ni maneno ambaye astahili nchi yetu. Kama mumeshindwa museme miaka 14, hiyo ni kuoneshana mumeanza kuturudisha enzi ya Moi, ambaye ile ya kina Museveni. Hiyo iwezekani? Ile kitu hiko, ningeambia wa Kenya wote, na niseme BBI katika inchi yetu ya Kenya, tulidishiwa BBI ile ilikuwa ya Muigai Uhuru Kenyatta. Shauri hiyo, mnataka kupita mlango ya nyuma. Musipite mlango ya nyuma, hapana. Muende straight. Museme ndio sisi tulidharau Uhuru na ile kitu tulifanya, tunataka kufanya ndio Uhuru alikuwa anataka kufanya. Wa Kenya mtusamehe. Shauri mdituambia tutusi Uhuru na tutukatusi Uhuru. Tukatusi viongozi wetu. Na hiyo ni kitu ambaye haistahili katika nchi yetu ya Kenya. Naye Mukikuyu mahali yako. Na niulize Mukikuyu Nakuru County, muerefuke. Shauri ile siri iko hapa, nyinyi watu ya Nakuru mutakuja kujuta nyinyi wenyewe. Sisi tunapinga kugawanyishwa Nakuru County. Tumepinga hiyo kitu.
na niseme, niulize, katika bahati yetu, mimi ningalipenda mutembee, muone Nakuru County, vile mabarabara zimekaa. Kwanza yetu ya hapa bahati, sisi hatuna bahati, sisi ni kukwisha, tunekwisha. Shauri magari, hata saa hii ukitoka hapa, utembee kutoka hapa Umoja tu uende Baraka, gari utawacha chuma barabarani. Shauri ni kusema mbunge yetu, wameshindwa na kazi ya kutengeneza mabarabara. Niliona juzi, tulisema mashimu iko pale na hapa, kutoka Umoja tu, kurudi kuona, tulirudi kuona wamemwaga rami, ambaye ni lami, ambaye imetumika. Hiyo mashimu bado, hata watoto watapotelea mba ndani. Na sipigi mtu. Mimi nikusema, ninasema. Na kama mimi napiga mtu, wale wanafanya ofisi ya mbunge, wakuje washuhudie mashimu. Na hawa naijua. Sasa hii mimi naona baada mabunge wapite hapa kwetu, wanapita ya nyuma wakitorokea mashimu. Hiyo haistahili na tulikuchagua. Watu waliamuka saa 9 ya usiku, tukasema ni nyinyi, lakini sasa mumetupotelea, mumeenda kuketi Nairobi. Na sisi watu ya Nakuru, tuwe na hakiri. Sio mtu akikuja akitoka mahali ametoka shauri yako na pesa, munesema tutamuchagua. Hapana. Hapana. Pesa hiyo ndiyo inatukura, ndiyo tunakosa barabara. Maji tunakosa maji mzuri kwa kukosa uongozi mzuri. Mimi naona Katundu kunaweko wa damu. Kwani Nakuru County, watu ya Nakuru County wakunywa maji safi? Hiyo ni kuoneshana wawache upaguzi. Na ningeuliza rais, sisi tunataka maji mzuri. Shauri viongozi yetu wameshindwa kututetea. Tunataka maji safi. Sasa mimi ningependa rais akuje hapa mkutano. Apewe maji ya kunywa. Hata kunywa. Sisi hata watoto tunepeleka hospitali kila siku juu ya maji. Na hakuna kiongozi ambaye anaweza sema nitajitolea niende kwa bunge, niketi, nitetee maji. Sasa hii gari huwezi weka maji hapa. Kama ni ya bohol ni chumbi. Na maji inatoka Nyandarua. Tuchibiwe dam kwa mstuni. Mstuni ikitolewa maji tuletewe hapa Lanet, tuletewe kila mahali. Na sitetei Lanet peke yake. Mimi natetea Nakuru County. Nakuru County watu wako na shida ya maji. Na nikimalizia. Nitauliza Gachagua wa leo. Nilisikia juzi akilia kwa madhishi akisema Wakikuyu wote washikane wawe kitu kimoja. Ninakuambia Gachagua wa leo, wewe ndio utatafuta hawa Wakikuyu washikane tuwe kitu kimoja. Lakini uite Uhuru Muigai Kenyatta, tuketi chini tukiwa pamoja, atuambie mfuate Gachagua. Mimi zamani nilikuwa nasikia Mwangi Kionjori akiongea. Sasa hii Mwangi Kionjori sijui ananyamaza kwa nini, sijui nini anafikiria. Na wewe Mwangi Kionjori unastahili uongee. Shauri tukipotea tukienda kwa shimu unatuambiaga. Na niulize Gachagua. Na niulize wakubwa wetu. Wawache kushinda wakishika mtu mmoja katika nchi yetu ya Kenya. Wakisema ni Mungiki. Hiyo kitu wawache kabisa. Haiwezi. Wakikuu waezi kushikana. Shauri mkishika mmoja, wengine wanaenda kando, wanasema mtu wetu wameonewa. Mimi nakusii Gachagua, tuwe kitu kimoja. Na ututafute hapa Nakuru, ukuje ni kuelezee vile Nakuru County inakaa.